Tafadhali. Kila kitu yenye za kupewa pesa, fanya. Kila kitu yenye unafanya ikupewa do, fanya. Hata kama ni kutoa maji wa kisi, toa. Unajua kitambo tulikuwa tunagoma wa kamba. Sasa wa kamba wa kuchini. Sasa tunagoma wa kisi mbaya sana. Hata ukipata mkisi uko naye kwa plot hama. Ujui kile nakupangia usiku. Kitu nabakia ni kukula watu. Wachawi kisi. Wewe nakimbia usiku kisi. Wewe nang'aa macho kisi. Wewe nakata hii kisi. Wenda baadaye wali Sikuenye Zakiel alikuwa hapa. Walikuwa wengi. Tafadhali Zakiel ukirudi Jacaranda wazimu wasikuje. Mada ingine. Naongea 1 hour. Tafadhali. Sakaja bado. Sakaja kuchini. Tuongeni tu kweli. Sakaja ni nani Kenya hii? Sakaja. Sakaja. Johnson Sakaja. Ata. Sikia majina yake, Ata. Kama hata mimi siku mpigia kura. Nilipigia Igadhi. Raila alisema, mimi ni nani nikatae. Nilimpiga tu Igadhi juu Raila alisema. Raila akiniambia left. Hatukuwa kuje uchi. Hata sahi Raila niambia, Raila mulu niya niambia, kunywa sumu nikufe. Nakunywa. Nipinge Raila mulu dinga, mini nani? Naongea 1 hour. Mini nani? Nikimalizia. Mi bado tu naomba kura ya Raila Amolo Odinga 2027. Juu tumeona serikali ya Ruto tumechoka nayo. Hata mimi leo sijakula. Sina kazi. Sina pesa. Aslafa nilikula ikaanza amekataa kunipea ingine na silipi. Na tafadhali nikimaliza 1 hour, nikimalizia. Tafadhali, hii message ya kila siku. Usinitumia tena, silipi hiyo pesa yako. Na nilikukataza hiyo pesa silipi. Mimi ni mtu wa mkono. Utakata pesa yangu wapi? Utapata pesa yangu wapi? Ladies and gentlemen, Eric Komodi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.